kuhudhuria hafla hii ambapo mfalme wa tatu Charles ameweza kuwasili katika ikulu ya Nairobi hivi leo, ambapo kwa kweli ameweza kukutana na Rais William Ruto, ambapo kwa kweli wameingia kule ndani kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusu ushirikiano wa mataifa ya mawili kati ya Kenya na Uingereza. Kwa hivyo ni swala ambalo kwa tukifuatilia kutoka hapa ikulu ya Nairobi, halafu kisha watarika katika bustani ya Uhuru kule upande wa Langata Road, alafu kesho atakuwa na hafla mbalimbali, alafu vilevile siku ya Halamis atakutana na vijana na wajasiriamali mbalimbali na wafanya biashara humu nchini. Kisha ataweza kuelekea kule upande wa Mombasa, ambapo atakuwa akikutana na wale wanajeshi wa majini, yani Marines. Kumbuka kwamba Kenya ina ushirikiano kati ya kuna ushirikiano kati ya Kenya na Uingereza kwa upande wa kuwafunza wale wanajeshi wa majini kule upande wa Mombasa. Kwa hivyo ni ziara ambayo itakuwa ni ziara ya siku tatu, siku nne hivi, kisha aweze kukamilisha ziara hiyo. Kutoka hapa ikulu ya Nairobi, jina langu ni Victor Muturi. Kuzuri bwana. Hapa ni kuzuri hapa. Hapa ni kuzuri nakwambia hapa. Hewa ya huku tofauti. Kwaheri.